Tyler bana. Wazee jo hii chai inasikia. Oya, hiyo ni breakfast unakunywa? Nakula mogoka na Royco King. Ndio nimetoka ku meet your dem. We, nakwambia filters ni real. Ah, bro. Unasikiza ngoma? Nasikiza ngombe kibweka. Kavianga, can you mix master Baba Yao G code? Chaniyo Mavu on the beat. Mojo mana kiss. Bro, no watch TV. It was at this moment that he knew he fucked up. Imeamua kuchunga hizi ngamia. Ah, bro. Unajipepeta? It was at this moment that he knew he fucked up. Mamoku pepeta mpira.